Ona, ona, ona. Ona tu, ona tu, ona tu, ona tu. Ona ingine nani, ona buwana. Ona tu, ona buwana. Ona ingine sena nani. Ona tu, piga tu rito hapo tu, ona tu. Lola tu nani. Ona, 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 ona. Ona, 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 ona. Ona sasa mami. Ona tu, ona tu. Ona tu, ona tu, ona tu, ona tu nani. Ona mara moja, cheki. Ona, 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 ona. Ona, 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 ona. Ona hii sasa, ona hii. Ona tunafanya nini? Ona tunamwaya hapo ndani. Ona ona na mimi. Ona ona na mimi. Ona bwana. Ona ona. Tunachanganya sasa, tunachanganya sasa. Tunachanganya sasa, tunachanganya sasa na mimi. Umeona sasa? Toka tu. Hmm? Toka tu na mimi. Endea. Toka tu na mimi. Endea bwana. Ona bado vitamins. Ona bado vitamins na mimi. Ona bado vitamins na mimi. Ona bado vitamins na mimi. Hmm? Toka tu. Tia tu biti. Tia tu biti nani, tia tu biti nani, sahi sahi, endea hii kitu. Sasa, inaitajika kwanza kuwe na hii, ya leo kwanza sasa ndio itakuwa noma sana nani. Kwanza sasa, ona tu sasa hapa kwanza tumwae kumwa, tumwae, hapa pia tumwae kumwa, very good. Aya, unaitajika tenu kwako tuna hii leo, ndio tutengeneze kitu ya mande ya tari sana. Tena hapa utu tumbegu tunakuanga ni dawa bwana, utu tumbegu na nusi, jaribu kukota, umeona, sivyo? Very good, very good. Sasa kuna kitu nataka kufanya tu, wewe nipatie tu macho leo. Leo nipatie tu macho, kuna kitu mimi nataka kufanya tu. Hapa, hapa, hapa tu. Zai, zai. Sasa. Endea tu nyama tu wako na ni. Toka hapo bwana, wacha kumwaya mate. Sasa kata hii kitu kwanza bwana. Hii sasa na ni. Ona kata tu. Ngoja, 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 nikuje, ngoja. Kuchoka niliwambia ni jambo ambaye litaweza kuwasaidia sana. Ukisikia tu hii, we toka tu. We toka tu, zifikirie mara mbili. Sikia tu, sikia tu sasa na mimi. Sikia hiyo, sikia hiyo. Sikia ndio hiyo ingine na mimi. Sikia tu. Ndio hizo na mimi. Ndio hiyo ingine. Sikia tu. Kwa hivyo wewe toka, na ukitoka utasaidika leo. Leo ikiwa ni Monday. Usipoendea hizi vitu na mimi leo, ile stress utakuja kupata, hata wewe mwenyewe utaamini ndugu yangu. Kwa hivyo ukitaka tu usaidike leo tu, wewe nisikize tu na mimi tu bwana. Toka tu. Tena toka tu saa hii saa hii. Umeona recipe, ndio? Nataka tu kama hii. Kama hii exactly. Tia bidii. Jikase. Endea kama hii na mimi. Yes. Na utapata. Leo utapata utukufu. Na utapata amani. Otherwise ukikosa kufanya namna hii, stress itakuchapa leo na mimi. Mpaka utaamini. Na unajua leo ni Monday. Haya sasa leo mumeona ni Monday. Leo recipe nimewaletea ni hii. Mumejionea kabisa. Mumejionea. Leo recipe ni hii, tucheseni na hii. Leo recipe ni hii. Mande mnajua ni siku moja na kwanza imeboeka sana. Lakini, ukipata ni sepo hata we mwenye utafurahia hii mande. Hii mande itakuba. Sasa hiyo kiendelea, hakuna mambo ya kuwaste time ndugu yangu. Yes, kata kata vitunguu. Usijaribu kuwaste time hata kidogo. Kata tu vitunguu tu wako. Mwaya kumwaya, mwaya kumwaya hapo nami. Kata nyanya moja. Mwaya tena hapo na mimi. Kwa sasa mboga na mimi, ona tu. Na ni mande, ona tu. Nilikuambia mimi sinanga wivu, mimi nitakuwa na kujuza, mimi unastahili kukula. Hiyo siku, naona sasa na mimi. Mara moja, ona. Ona na mimi.
Sasa funika. Sasa tujamaliza mambo hapa na nini? Eh? Ona bwana. Kata karoti na nini? Kata karoti bwana. Karoti kata bwana, kata bwana. Mwaya pale na nini? Weka pale. Ni namna tu nataka kuonyesha namna kutengeneza lishe hatari tena tamu nuksi kimaiki ambaye leo itakusaidia ikiwa ni siku ya mali. Kati tu karo tu. Hey, nataka tu angalie kopi hivi tu. Kwanza tu hii mtindo hii. Hii itakusaidia. Hii itakusaidia na nipaka utaamini. Hii itakusaidia hii. Tena itakuokolea mpaka utaimba haleluya. Weka tu pale bwana. Ona that bwana. Mkwako tu kijiko sasa. Ona na mimi. Korogako tu. Achana naye. Kwa kitunguu na nini? Kata kitunguu mara moja. Kata ndio hiyo. Kata bwana. Kata tu. Mwaya huko ndani. Chukua kitunguu ingine tena bwana. Kata nani? Kata bwana. Kata nani? Kata nani? Kata bwana. Kata bwana. Ndio hiyo. At least leo umeona recipe ya leo, si ndio? Bad. Leo sisi kama team Ugaliman. Tieni bidii tukule hivi. Tieni bidii. Hii ndio recipe ya leo. Musiende kinyume na chochote umeona nimeweka leo. Leo ni hapa kwa hapa. Hii mboga, mozzarella iko na nini? Na minji. Endea nyanya nini pale, endea viazi. Bado tujamaliza na nini? Vitu ni mingi na nini? Sasa poda bwana. Poda garlic sasa na nini? Poda garlic karakaraka na nini? Poda bwana. Ndio hii. Mwaya. Sasa tuanze jambo la haraka sasa ya. Masani mbaya na nini? Geuza na nini? Naona sasa bwana. Geuza sasa bwana. Angalia moto kama iko sawa mambo ni baba, moto ni bambam. Sasa kazi kwa hapa sasa. Wewe. Hapa kata mara ine uisha huko. Very good. Weka huko pembeni. Toka tu saa hii nani? Endea. Niliwambia endea ni jambo litakuokoa. Ukiendea saa hii utazuia kwa kiwango kikubwa umwagikaji wa mate. Na tena utaimarika kiafya. Endea viazi nani bwana? Endea machungwa nani? Endea nyama 1,000 hivi. Ona nani? Ona tu. Haki ya Mungu nani, ile chakula itatoka hapa. Leo pia mtaimba haleluya. Leo aya. Leo lazima muimbe haleluya. Ndio. Leo lazima muimbe haleluya. Sasa viazi zikishakatwa namna hiyo. Wewe angalia tu mambo bwana. Angalia tu leo. Upishi wa ugali man. Mtu mwenye ananga wivu lazima atakusaidia usaidike. Naona sasa pale. Koroga na nini? Koroga hii mali bwana. Hii mali
Koroga. Next, ona sasa. Good. Kata nyanya. Taratibu. Nataka tu nipatie macho angalia. Tazama na leo ufanye hivi. Na nakuambia hata we mwenyewe utafurahia leo ikiwa ni Monday. Hapa nyanya tatu itatutosha kabisa. Hapa nyanya tatu itatutosha kweli. Very good. Asa mwaya juu na mimi. Mwaya kumwaya na kutandaza. Kwa nyanya na mwisho. Ndia tena kabisa. Very nice. Sasa kutoka hapa, nisikise kwa makini. Kutoka hapa sasa, usigeuse hii kitu. Nyunyisia nini? Nyunyisia tu hii. Hii tu kiasi. Namna hiyo. Funika sasa. Tumebaki sasa na machungwa. Sijawaeleza kitu. Nilisema hii mwezi wa September pale kwa jimi yangu napatiana offer. Unajua kwa kila mwezi huwa ninatoza 2,500 per month. But nimeamua hivi kwa sababu ninawapenda. Nataka muimarike kiafya. Nimesema ukilipa miezi mbili ambaye ni 1,500. Na kutandika mwezi moja ingine moja free zikuwe miezi tatu. Kwa hivyo sahi September ukikuja kwa Ugali Man Gym na ulipe 1,500, utatrain mpaka November mwisho yake huko miezi tatu. Sio ni deal poa? Kuanzia leo kimbia, mbio kabisa, nenda ushike hiyo deal pale kwangu. Kuja mara moja na tutakusaidia. Kuna my instructors nini pale, wefika tu upesi na utasaidika. Hao sio? Asante. Oh, sasa, wacha tuoshe hii kisu sasa bwana. Papa ndio. Kagwe moserere vizuri. Yes. Moserere inakuja. Kata tundimu sasa. Very good. Panga bwana, panga. Yevi nani. Tuangalie hamboka nani. Tuangalie hamboka.
kuje bwana. Yuka bwana. Kuje kabisa. Leo tumesema tunacheza na mboga, tunacheza na nini, mchele na minji hapa, tunacheza hapa na nyama na maviazi na makaro na machungwa leo ikiwa ni Monday. Hiyo ndio lunch yetu ya leo, si ndio? Sisi kama timu Galiman, timu Kubanja. Very good. Mboga bwana, kuja bwana. Yuka. Very good. Another one. Pati chumvi kidogo. Get there. Very nice. Very cool. Sasa, ona tu. Ona tu nani. Ona tu mboga sasa nani. Ona buwana, ona buwana. Ona tu. Ona tu mboga nani. Waje nilete hapo buwana, uone tu nani. Kiambi utoke tu wende, unafikiria ni mchezo. Ona mboga tu, ona mboga kuka. Asa wache hivi sasa kabisa. Tuanze kuleta masahani sasa. Wapi yeu. Yes. Nikatuiki uchawi kidogo. Kidroge kapisa sasa. Maji ya supu bwana. Supu bwana. Koroga kitu bwana. Kitu ndio hiyo inakuja sasa. Very good. Ona tu nani. Ona tu. Ona tu kiambio toka toka tu endea. Unakataa. Unataka tu mwai mate mpaka ukufe. Sasa ona tu kabisa. Tumkusha kabisa nyonya nyonya hii nyanya gonga gonga kabisa. Ona tu, ona tu. Ona tu ya kukulia mosere le. Ona tu nani. Ona tu supu kitoko tu. Hapo tu, hapo tu. Ona tu nani. Sasa funika. Very good. Niliweleza hii upishi nilisomea international school. Hapa tu banda school. Nilikuwa nikitoka lower primary, ninaenda banda school. Kule banda school walikuwa na shule nje ya compound ya inaitwa Green Beans. Tulikuwa tukifungua Green Beans, tunapata chips, chapati, nyama. Del Monte imebaki nusu. Pizza. Bacon na yote tunaweka kwa tumbo. Na tulikuwa tunasikia vizuri zaidi sana. Hapo ndio niliweza kujua ustadi wa kuchanganya vyakula na kukuja na ladha.
murwa kabisa, ndio mnaona hata hapa ni mchanganyiko. Hivi nilivisomea pale Banda School. Banda School imetuokoa katika hiyo kibanda yao, ilikuwa nje inaitwa, imepakwa kala ya green, inaitwa green beans. Tulikuwa tunaingia jeshi kubwa sana kutoka Gataka, Rungai, Kuwinda, Bangladesh, Masai Lodge. Wale tulikuwa nao muko kweli. Si hata nyinyi msaizi najua mali muko. Nyinyi ni wapisi hatari hiyo. Wa kuchanganya makoktail, maana tulisomea pale. Yes, ora tu mserere sasa. Mserere inaiva nani? Mboga naye ndio hiyo pia. Na niliwahi kueleza pia wakati mwingine, chakula huleta watu pamoja na chakula ni dawa. Ukitaka kujua chakula huleta watu pamoja, kuna mwanamke alikuwa anaishi hapa Karen, alikuwa anaitwa Karen Blixen. Alikuwa akipika kweli vyakula vitamu. Iliwahi kuvutia Swedish mmoja, akatoka all the way from Sweden, ambaye anaitwa Bronford Vixen, akakuja kuishi na Karen Blixen kwa sababu ya chakula. Lakini tabia yake, alikula chakula kapata nguvu, paka nguvu ya katikitu ya usiku, na akaanza kuona wanawake hivi wa Karen. Na Karen Blixen aliwahi kuweka nguo zake kwa paper bag akamfukuza. Chakula inaleta watu pamoja. Chakula iliwahi kuleta wakuu wa serikali, kina Moi, kina Raila, kina Charles Jonjo, Paul Mwite, kina nani huyu anaitwa nani huyu? Who the billionaires? Iliwahi kuleta watu wote pamoja, na huyu jamaa anajulikana kama Rolf, mwenye ako na hoteli hapa Masai Lodge. Chakula tu, Rolf alikuwa mpishi mkubwa sana. Chakula yake aliwahi kupika na ilivutia wakubwa wa serikali wote, kina Moi, kina nani, kina Charles Jonjo. Yes, wote ni wengi zaidi sana. Chakula tu. Hii chakula tu imeleta wazungu pamoja hapa Karen, chakula tu. Sasa mimi ninaona sasa upakuaji uanze hapo. Wewe ndio maana yake hata nilikuwa nataka utoke hapa na mapema. Nimeona umetumwa sana. Wewe hapo. Wengine hapa. Hata ungekuja hivi, very good. Na huyu hivi. Bas. Na mboga msipikange hivi sana, kama iko sawa. Sasa upande wa hapa mserere ndio sasa hatujui iko namna gani. Msara letu ufuniki kidogo. Ona tu. Ukiambiwa tu toka endea unakataa. Haya, mniangalilie pusi hapa kidogo, nataka kwenda kususu na kama asije hapa, mkiona napiga nduru atoke mbio. Nakuja na nini? Lakini
I am back. Wacha minawe, mseme tiyo. Yoyo, so mnasikia maji. Sasa angalie ni tu pale kwa chakula tu ndio nataka muangalie. Mtie bidii. Na mimi sasa ni kama njaa imenilemea. Nataka kuonja. Nataka nionje hii bitu bwana kidogo. Nataka nionje kidogo tu ndio niwaambie iko namna gani. Iko sawa pande hiyo. Itafunika tu. Yakoonja tu. Hapo. Sio kabaya. Hebu tusikie nyama. Sasa naongeza maji mahali hapa. Iendelee kuwa soft kabisa. Hiyo ndio muhimu wa kuonjaka chakula. Ndio usipate aibu kwa wageni. Hapa imebakia tu kidogo tu. Nimesikia. Haiko mbaya. Bas. Hapa sasa ni kuiseti tu. Nani? Bas. Mm-hmm.
Yo. Side too, but we're not going to drink on my side too. Let it too, be the walk at all. Not to put sign at all, no, not all. Pass. When you get in time, one. And down. Could you make what's up? Toka tu utaki. Ona bwana. Ona tu mchusi. Oi, toka tu, endea tu nani sai sai sai.